kuchinja. Na hapa kuna uzundisho ayu al-ikhwa, uzundisho wa mambo ya sunna muhimu, nayo ni masala ya salatu al-Eid. Salatu al-Eid ya ikhwan min as-sunnah annaha tuadda fi al-musalla. Sunna ya salatu al-Eid inasaliwa katika musalla ya ikhwan. La tuadda salatu al-Eid fi al-majami' wala fi al-masajid illa li darurah. Hay saliwi salatu al-Eid la Eid al-Adha wala Eid al-Fitr katika jami' au katika msikiti kama huu msikiti wa jami' ambao kuna saliwa ndani yake salatu al-Jum'ah, isema masjid jami'. La yusalla fihi illa li darurah. Isipokuwa kuna darura. Darura matar, darura khawf, adam al-amn au shay min dhalik. Hizi darura ndizo zinazowafanya waislamu waende wakasali msikitini salatu al-Eid. Lakin as-sunna fi salatu al-Eid ikhwan annaha tuadda fi al-musalla. Wanasema unazuoni ikhwan maneno haya yafuatayo. Maneno mazuri, maneno mazito, twende nyumbani tukafikirie. Sisi baadhi ya waislamu ambao wengine wetu ni ndugu zetu, wengine ni wazee wetu, wengine ni watu wetu, ambao bado wameshikilia kusimama pale pale msimamo wao wa majadi zamani na wazee wetu. Haya ndio tuliyopata katika wazee wetu, tunaswali msikiti huu salatul Eid, kwa hivyo tutaswali hapa hapa msikitini. Swali ambalo wanazuoni wanaliuliza ya ikhwan, mkijibu swala hili, ukiweza kulijibu kisawa sawa, basi tutaswali na nyinyi pamoja katika msikiti huu. Swala kutoka kwa ulama, si swali langu mimi nauliza, la. Al-ulama yasaluni ya ikhwan, ayyuhuma afdal min hadhain al-masjidain, msikiti upi ulio bora, msikiti huu hapa wa Azhar mathalan au msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam Madina? Upi msikiti ulio bora Musa, msikiti wa Mtume Madina au msikiti huu wa Azhar? Msikiti wa Mtume Madina. Aweza Mtume alayhi salatu wasalam kuacha msikiti wake ulio bora aende akaswali musalla? Nini maana yake? Nini maana yake ya ikhwan? Kwamba Mtume alayhi salatu wasalam awache msikiti ambao katika daraja ni thani almasajid min almasajid althalath, katika misikiti mikubwa ulimwengu huu, misikiti iliyo adhim katika ardhi hii, misikiti mitatu: Masjid al-Haram fi Makkah al-Mukarramah, wal Masjid an-Nabi, Masjid an-Nabi sallallahu alayhi wasallam fi al-Madinah an-Nabawiyyah, wa Masjid al-Aqsa fi Bayt al-Maqdis. Kuna msikiti mwingine watatu? Hakuna. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam awache msikiti ambao ni thani al-masajid, ende nje akasali katika musalla. Sasa huo msikiti wako hapa au msikiti wako ule au msikiti wako uliokuwa pale fulani bora kuliko msikiti wa Mtume alayhi salatu wasalam? Na Mtume aliwacha msikiti wake ambao ni bora, dhahaba ila al-musalla, kharaja ila al-musalla salawatullahi wa salamuhu alayhi. إذن كنا حاجة يا إسلام، كنا حاجة كبرى أيها الإخوة في إحياء سنة النبي صلى الله عليه وسلم. مambo yale ya kale, yale mambo ya tuliokuta wazee wetu, tuliona mababa zetu, tuliona fulani, kwisha, imepitwa na wakati. Hayo mambo yamepitwa na wakati, inna wajadna abaana, kwisha wakati wake. Waislamu wanarudi ila kitabillah wa ila sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuna udhuru ambao unafanya waislamu waswali katika musalla, walillahi alhamd wal minna ya ikhwan, tuko katika mji ambao tunaweza kwenda katika musalla tunaotaka, katika uwanja unaotaka, swali unapotaka wewe kama speaker, toa khutba, swali, tunasema allahumma lakal hamd ala hadhihi an-ni'ma. Kuna nchi leo uweze hata kutoka kwenda msikitini. Sasa hivi nazungumza maneno haya, nchi si moja wala si mbili wala si tatu ndani ya ulimwengu huu. Leo sasa hivi mimi nazungumza maneno haya, maana Adam hawezi kutembea barabarani, hujui utarudi hai au utarudi ukiwa maiti. Risasi hapa pa, mabomu kule hapa, mizinga hapa, hivi ziko nchi hizo au hakuna? Ikhwan, sasa hivi neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.